Wana Kenya sote tunafurahia maendeleo tunayoyaona. Uchukuzi wa abiria jijini Nairobi kwa muda mrefu ulikumbwa na changamoto si haba, kutoka na nauli isiyotabiriwa, misongamano ya magari barabarani hadi migomo ya mara kwa mara. Sekta ya uchukuzi imekuwa yenye vurugu nyingi. Mfumo huu wa usafiri ulishuhudia mabadiliko baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuzindua treni aina ya diesel multiple units almaarufu DMUs. By investing in an integrated transport network in our cities and growing urban areas, we are not only giving citizens affordable and accessible pathways to conduct their business and social activities, but we are also creating additional pathways for employment and economic development. I prefer using the train because of it's convenient, there is no jam, then it's comfortable and it comes on time. Treni hizi zimeleta afueni na ni maarufu miongoni mwa wakazi wa Nairobi. I've been using the train for a whole year. This is a very sure bet. I'm in Imara now at 7. I'm very sure I'll be in town by 7:30. I'll recommend this to everyone at every time. Usafiri kupitia reli ya Nairobi kuelekea Nanyuki umerejea. Kutoka Nairobi kwenda kama sasa mimi naenda na Rumoro, nalipa karibu 750 kwa matatu. Na hii ni very cheap. Ikiwa nalipa shilingi 180 mpaka huko. Reli hiyo pia inasaidia kukuza utalii humu nchini. Natoka UK na sasa tunaenda Nanyuki. Ninafurahi sana kuenda kwa sababu nakumbuka train na sijawahi kusafiri vizuri hapa basi. Itakuwa poa. Ufufuzi wa mfumo huu wa uchukuzi una umuhimu mkubwa katika kuwafikia maendeleo. Train iko sawa. Tumeona venye nchi yetu iko smart na tumefurahia sana train. Tumefika na imagine 200 only. Tusitazame nyuma tulipotoka. Hongera serikali.